Kwa majina naitwa Pudensiana Mbwiliza. Nina umri wa miaka 25. Nimegundua ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi tangu mwaka 2008, wakati huo nikiwa na miaka 14. Nilikwenda kupima mwenyewe na nashukuru familia yangu ilikuwa upande wangu. Na unyanyapaa sio kwamba sijawahi kukutana nao, nimewahi kukutana nao na uliwahi kunifanya mpaka nikakata tamaa ya kuishi na kudhani kwamba sistahili hata kuishi. Na naweza kusema sehemu kubwa ambayo ilinifanya nikakata tamaa zaidi ni kwenye kituo cha afya na baadhi ya ndugu zangu. Kwenye kituo cha afya nilikwenda kwa ajili ya kuchukua dawa na mwili mdogo. Kwa hiyo nilipofika pale, mtu mmoja kwenye kile kituo akaniambia, binti mdogo hivyo na mzuri hivyo alafu unaishi na maambukizi. Sitokaa nikamsahau. Nilijikuta natamani kuacha dawa. Na kwa siku hiyo sikuchukua dawa. Kwa kweli kwa sababu ya umri nilichukua ile kadi nikaichana na sikurudi tena kuchukua dawa pale. Ilipita muda kama miezi mitatu sijachukua dawa. Nikaanza kuona tena afya yangu inazoofika. Nilichokifanya, nilibadilisha kituo cha afya. Wakati huo sikujua kama ni sahihi au sio sahihi. Nikaenda nikarudia tena kupima kwa sababu nilihisi suni nitakufa. Nikarudia kupima, nikaanza dawa upya. Kwa neno moja tu kwamba umri huo na wewe una virusi vya ukimwi. Sijui ni kwa nini aliniambia vile, lakini lilinikwaza. Baada ya hapo nakumbuka nilitoka nyumbani kwenda kusalimia ndugu zangu, na nilipofika pale ile familia nilipoenda ni kwa ndugu zake upande wa baba, na naweza kusema kwa sababu ni kijijini hawalikuwa hawana uelewa kuhusu virusi vya ukimwi. Kilichotokea, mara ya kwanza nilikuwa sijajua, lakini kila nilipogusa kikombe kaka yangu mmoja alikuwa anawaambia baadhi ya ndugu wengine waje waangalie nimetumia kikombe gani ili wasikitumie. Kwa umri wangu ilikuwa pia ni wakati mgumu sana kuzoea, kwa sababu hata nilipokuwa nikikaa nilihisi kwamba kumbe sikustahili kuishi. Baada ya kupima ilitakiwa aidha niliwe au nipelekwe polini, kwa sababu kila nilichokishika ni kama wenzangu wanakiogopa. Lakini nashukuru Mungu, kadi muda ulivyozidi kwenda niligundua kama nikiendelea kukaa kimya basi inawezekana maisha yangu yakaishia hapo. Na hapo ndipo nilipoamua kubadilisha system ya maisha yangu. Nilimfuata kaka nikamwambia, wala msipate tabu. Kila nitakapokuwa nikinywa kikombe nitakificha mimi kabla nyie hamjakificha, ili niwasaidie muendelee kuishi kwa amani. Alishtuka kujua kwamba ninajua kwamba wanaogopa kikombe nilichonywa. Lakini namshukuru Mungu, nilivyomwambia alinifuata baada kama ya siku tatu na akaniambia anaomba nimsamehe kwa sababu alikuwa hajui kwamba ninajua, na pia sio kitu kizuri. Baada ya kuniomba msamaha nikaona kila kitu kikawa sawa. Familia ikaendelea kunipenda na nikajihisi kama niko nyumbani, ambako tangu nimepima hawakuwahi kuninyenyepaa wala kuniogopa. Baada ya kuifanya ile familia ikajua kwamba nastahili kuishi sawa na wao, na fly nimekuja kurudi ilikuwa mwaka jana. Na niliporudi yule mtu ambaye alikuwa wa kwanza kuniambia kikuwaambia baadhi ya ndugu zangu wafiche, yani waangalie kikombe nilichotumia, alikuwa wa kwanza kunipokea, na kwa sababu ya lile vumbi alikuwa wa kwanza kunipangusa, kitu ambacho hakuwa amewahi kukifanya hata nilipokuwa ninaumwa. Kila nilipokuwa nikiumwa alikuwa ananisalimia akiwa dirishani kwamba vipi unaendeleaje. Lakini wengine wote wamekuwa ni kama watu wangu wa karibu. Sehemu ya tatu ambayo niliwahi kukutana na unyanyapaa
uliobadilisha kiasi fulani maisha yangu ilikuwa ni shuleni. Baada ya kupima nilikuwa naogopa kwenda kuanza dawa na nilikaa miaka 4 pasipo kutumia dawa za ARV. Na shuleni ambako nilikuwa nasoma, kiukweli siku wakati napima sikuwa najua kama ukimwambia mtu atakuchukulia vibaya. Niliwa baadhi ya wanafunzi niliwaambia, na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Kila nilipokuwa labda ninataka kalamu au kitu cha mtu, basi ujue nikimwambia naomba hicho kitu nitumie, kukipata ilikuwa inakuwa kazi. Aidha ataniambia kimeisha au sijui nimekiweka wapi. Lakini kwa wakati huo sikuwa najua kama ni kwa sababu ya virusi, lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba ni kwa sababu anajua hali yangu. Na naweza nikasema nazifurahia sana hii ARV kwa sababu sikuwa hivi nilivyo. Nilikuwa na mapele na makovu ambayo mtu yote akikuona ni hata kama ana roho ngumu ni lazima atasema aisee hapa niwe makini kwa sababu naweza kuvipata. Kwa hiyo kwa wakati huo kwa wale wenzangu nahisi kwa umri wetu ilikuwa ni sahihi wao kufanya vile kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa. Lakini baadaye nilipokuja kupata uelewa zaidi, nilipomwa kwa shauri wenzangu, na mshukuru Mungu niliwabadilisha na wakaamini kwamba tunaendelea kukaa pamoja mpaka tulivyomaliza kidato cha 4. Kiukweli unyanyapaa ulikuwa umepungua kwa darasa ambalo nilikuwa nasoma. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema, kama kuna mtu anaogopa kwenda kupima, haogopi majibu yake, anaogopa jamii inayomzunguka tu. Mtu wa kwanza anayemwogopa yule atakayempokea pale wakati anakwenda kupima, yule ndo wa kwanza kabisa. Kwa sababu yule anaweza, yani yule mtu anaenda kupima anajua kabisa yule akitoka pale atakwenda kumwambia mwenzie, fulani alikuja leo kupima sijui kulikoni. Mtu wa pili atakuwa yule atakayempima. Hofu inayokuja ni kwamba na huyu atakayenipima naye akimaliza, naye pia bado nitakuwa na hofu kwamba naye majibu yangu kayajua. Mtu wa tatu anayemfikiria yule anayetaka kwenda kupima anawaza, hivi nikikutwa na maambukizi kule ninakoenda kuchukua dawa wananionaje? Lakini kumbe haya yote ni jamii kutokuwa na uelewa kuhusu neno kubwa liloko hapa ya unyanyapaa, kwamba yawezekana yule wa kwanza alivyopima asingekutana na unyanyapaa, wote tungepima na wote tungejua tuna maambukizi, wote tungetumia dawa. Kwa hiyo sio kwamba watu wanaogopa kwenda kupima, wanaogopa unyanyapaa. Kwa hiyo viongozi wa dini na serikali yote kwa ujumla, tukiungana katika kufuta unyanyapaa, na imani siku moja tutasoma ripoti kwamba Watanzania wote tumepima virusi vya ukimwi na wale wenye maambukizi wameanza kutumia dawa. Asanteni.